Pengineko, mamia wanafunzi katika kaunti zinazoshuhudia visa vya utovu wa usalama, ukame na majanga mengine huenda wakakosa kufungua shule hapo kesho. Hii ni kwa sababu wanafunzi wengi katika maeneo hayo walilazimika kuhama makwao. Katika eneo la Githiga huko Laikipia, hali ya taharuki imetanda baada ya watu watatu kuuawa na wavamizi waliotekeleza mashambulizi katika maeneo ya makazi. Na sasa kuna wasiwasi kuwa wanafunzi hawatafika shuleni. Maafisa wa usalama wanainama karibu na miili ya watu watatu waliouawa na wavamizi katika eneo la Githiga, kaunti ya Laikipia. Wakazi walioko hapa pia wakilala chini wakihofia usalama wao, huku milio ya risasi ikisikika kwa karibu. Kulingana na familia za waliouawa, wezi hao wa mifugo walivamia boma moja na kuiba zaidi ya mifugo 30, na inasemekana kuwa walipokuwa wakitoroka kuelekea hifadhi ya Laikipia Nature, ndipo waliwaua Peter Njuguna na Julius Nyerere. Wavamizi hao pia walimpiga risasi na kumuua Stephen Kariuki, aliyekuwa katika juhudi za kuvua samaki katika bwawa la Mbogoini. Mimi nikuna uchungu sana kwa sababu nimenyanganywa ile mtoto yangu, ule tunaogeaga. Ila kitu tunaogea tunafanya. Fadhali ningekufa hiyo mtoto yangu awasio alee watoto yake. Usiku hatulali. Baka sisi wote watoto, baka wazee, sisi wote tunakaa na uoga. Kwa sababu hatujui kutakuwa aje. Maubwa ikibweka hata uwezi toka nje. Wanafunzi wa shule kadhaa katika maeneo haya, zikiwemo shule ya msingi ya Milango, ile ya Bobo na shule ya Tumaini, huenda wakakosa kurejea shuleni kesho, shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa pili, wakihofia usalama wao. Saa yote unasikia mabiduki inalia. Saa yote mabiduki inalia. Kuna operation inafanywa Laikipia. It is a big joke. Hii ni kuchezea raia. Hakuna operation inafanywa Laikipia. Katika kaunti ya Baringo, wanafunzi kutoka shule 11 katika eneo la Mukutani na wale kutoka shule 32 zilizoko Marigat huenda wakakosa kufungua shule kutokana na baa la njaa. Kulingana na mkurugenzi wa masomo eneo la Marigat, iwapo shule hizo zitakosa usaidizi wa vyakula, basi huenda hali ya masomo ikaathirika pakubwa. Kando na baa la njaa, baadhi ya wanafunzi walioathirika na mafuriko bado hawajarejea shuleni baada ya shule zao kusombwa na maji na wao kuhamia mbali na makwao. Ilikuwa shule yenye inaitwa Salabani Secondary School. Ilikuwa hapo chini, maji ikafurisha huko, ikahamisha huko juu. Nikafika sasa form 3. Sasa nikaamua hapo kukaa nyumbani kabisa. Hakuna means yote. Katika kaunti zinazokumbwa na baa la njaa, haswa maeneo ya kaskazini mashariki, kuna hofu kuwa huenda baadhi ya shule zikakosa kufunguliwa. Wito ukitolewa kwa serikali kuhakikisha maeneo yaliyoathirika yanapokea mgao wa chakula cha msaada. We expect a very low turnout of students and pupils when we open the schools, especially outside the town. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.